Okay, inakaa poa. Thanks. Hiyo kofia ni smart, lakini mbona inakaa dem? Inakaa dem? Uwezi angalia uone ni match kofia na tie. Kumachi maanishi eti hiyo kofia si ya dem. Pia mimi naweza matchisha nguo za chali na bado nikuwe nimematch. Unaweza vaa boxer ya chali na umachisha topi ya dem? Naweza vaa, Ni kali basi. Wewe uwezi vaa panty ya dem? Sina umama. Una umama. Sio mabwe. Kacha ya. Kona ubaba ama ujana. Nikona. Watafuta chali mwenye naweza vaa nini panty yako? Watafuta dem anakaa aje. Oh, about mimi naitwa Leon. Leon? Yeah. Kwa jina tamu. Oh, thanks. Yeah. Okay, mimi. Leon. Comedian. Una comedy, unafanya yo comedian wapi jumi watch cha chills jay kuona. Jay yon? Labda una watchingi nini ya sato, ya sando inakuaga, kuna sando nisha ikuasa. Kati ya sato? Kuna ya sato? Are you in Kenya? Live recording. Nakwanga, malalisha rada. Ude mkweli nitaweza kaa kwa nae kwa nyumba yangu. Uwezi kaa na mimi? Sijasema siwezi kaa na wewe. Tuendelee tu nitajua kama naweza kaa na wewe. Lakini pia mimi sioni tukikaa na wewe. Kwa nini? Juke kubeba chuma doshi kwanza. Una ndevu. Ndevu? Wewe unakaa sufuria mpya. Sufuria mpya? Acha nikwambie. Ndevu kwanza. Kama unataka ndevu, sijui unatafuta mwanaume ama ni beberu. Beberu ndio ziko na ndevu. Sio na beberu. Kuna ndevu mingi sana na wearing. So kama unataka mwanaume ako na ndevu, unaweza date beberu ama simba. Simba sina kuanga naye. Kwenye na kuanga na ndevu huko na kuanga masimba. Unajua ndevu kwanza unakaa vibaya bila ndevu. Umeona ndio ndio nilinyoa, baadaye nilinyoa. Mbona hujaniuliza jina langu? Ama yuko interested na mimi? Hiyo girl ni tamu. Hebu sema jina lako nione kama hiyo girl ni tamu kuliko jina lako. Acha tu nayo, usitaki hadi kujua. Sema tu jina lako. Mimi naitwa Kate. Kate. Usikie jina ni tamu. Lakini nyama ni tamu. Kuliko jina langu. Chani. Jina inanidefine. Jina hapa. Okay. Unakaa Kate. Ni demu mwenye ni mcute wenye uko. But pia uwe si team natural pia. Mimi napenda team natural. Ni siwezi kuwa team natural. Kwa nisikizi uoni, nisikizi form ni makeup. Unataka nini? Makeup? Si lazima kuwa na makeup ndo kwa mcute for real. Si ni ukweli. Yeah. But so you mean me si mcute? Sijasema uwe ni si mcute. Ni wewe ndo umesema. Mimi ni mcute. Wewe ni cute. Alafu nikuulize, what are your hobbies? Like unafanyanga nini? Oh, okay. Mimi you swim. And you skate. Unajua kuskate? Najua. Mimi ni skater mkali. So, mi pia naweza soma. I read books, novels. Yeah. Unakaa umesoma. Nasoma. Umesoma. Okay. So far so good. Smile yangu inafaa kuwa imekubamba juu. Hakuna dem shame na yeye. Akosa kuongelea smile yangu. Inakaa poa. Imekubamba. So like umeanza ku feel. I feel. Na sauti. Wajua nasikianga, kuna mimi sipendi hiyo sauti. Kwa nini uipendi? Wala sijui kwa nini. Hivyo tu? Napenda zile sauti. Na hizo si ndo mzito. Na si hiyo sauti ni mzito, unataka ivile si gani? Unataka sauti nyingi. Ongezea kidogo. Siwezi pita hapo. Huwezi pita hapo. Ndio iko sawa. Iko tu sawa. Bila nimependa chicks zako. Iko tu poa. Asante. Kuna smile pia kali tamu. So, okay, apart from unataka chuma ya doshi ndevu, kuna kitu pia unaweza comment note na cladding yangu ni kali by the way, sasa tunajisifu but ni kali. Ni kali lakini like hii tie by the way najua nikikwambia hii tie nilishika na 2K wezi imagine na ni slim tie. Iko poa naweza kubali juu pia mimi. Uni nimevaa vitu expensive like hii top ni hao inakaa kwa how much? Hii top. Hii pale Ngara nao na 200 unapata. Mimi si baingi vitu za second hand. Kwa hivyo ni ya wapi? Nimeimport by the way. Vitu za kuimport zionekana. Zionekana. Sasa mbona unaniambia pia hiyo tai yako ni ya CG? Sijasema nimeimport tai yangu, nilisema ni kali. But wewe sasa unasema uliimport crop top na si kali. Tutoke hapo basi. Na mbona ina huko haina vitu za kufunika? Juu hii ni swag. Unajiexpose. Haina shida. Si niko poa hivyo. Ukipata corona sasa venye umejiexpose utapata aje chali? Kwani corona inashika mtu hivi ikipita? You are exposing nini your shoulders. Like be this day spend it to venye umejiexpose.
because I'll see una utakuwa na expose via my fundamentals nikienda job like there is a difference between a married person na mtu anatafuta si natafuta.